وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة. أمة أتغوانيك مكوندي 73. طيب كلها في النار إلا واحدة. Yote motoni. Umuman, isipokuwa kundi moja. Hapa ndiyo kwenye shida. Ukisema ya hadithi tamba, waona hawa shatia watu wote motoni. Hatujaingiza mtu motoni, wala hatujaingiza mtu peponi, wala hatuna uwezo huo, wala wenyewe sisi hatujijui. Lakini tofuata ile njia. Na tutarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, atujaalie katika wale ambao wako katika kundi hilo. Ambalo litaukoka na upotofu hapa ulimwenguni na kesho kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa tumfuata mtume sallam na masahaba wake. Na wala hatumuhukumi mtu fulani Zaid na Amr na Muhammad na Abdullah na Ali kuwa huyu wa wapi, wa peponi au wa motoni. La la la, tahta mashiatillah. Lakini tukizungumzia umuman generally kama unavyosema, tunasema makundi yote haya ni wapi? Motoni, kama alivyosema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Illa wahida, isipokuwa kikundi kimoja. Qulna man hiya ya Rasulullah, masahaba wakauliza ni kipi hicho ya Rasulullah, kikundi kipi? Qal man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, yule ambaye atakuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Sasa wewe jitizame, jitizame uko vipi? Je, hivyo ulivyo ndivyo alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake? Fahmadillah, uko katika neema. Ama ikiwa una matatizo matatizo katika manhaji yako, muogope na umche Allah subhanahu wa ta'ala, urudi nyuma, wacha njia za batil na usifanye kibri kutokana na haki. Hakuna aliye mkubwa zaidi ya haki. Hata ukawa na ilmu utakayokuwa nayo, ukiwa katika batil, ile batil itakuangusha vile utakavyokuwa. Na yule mtu wa haki awe mdogo na adharauliwa vile anavyodharauliwa, lakini atakuwa mkubwa kwa ajili ile haki aliyoibeba na kuitangaza. Hili lazima lifahamike.